ADP MBOZI is one of the prominent non-government organizations based on Southern Highlands of Tanzania. It has been in operation since year 1986. It started as a food security project, but over the time, it has been expanding in terms of what it does, also in terms of geographical coverage. To date, the organization is operational in 4 districts in Mbeya Region and 1 district in Momba Region. ADP MBOZI envisions rural and urban communities in the Southern Highlands of Tanzania, attaining level hold security and sustainably managing their resources. Also, the mission statement of ADP MBOZI is that it is the leader in facilitating socioeconomic empowerment of marginalized rural and urban communities in the Southern Highlands of Tanzania through promotion of agricultural production and food utilization, entrepreneurship, and market development, addressing the challenges of environmental and community empowerment of gender, HIV/AIDS, and good governance. Moreover, the organization strives to strengthen its internal capacity in order to implement successfully the focused area. ADP MBOZI has 4 strategic areas of focus, being sustainable food security and nutrition development, entrepreneurship and market development, food security project that is implemented in Momba District since year 2007 to the current time falls under focus area number 1, which is sustainable agriculture and nutrition development. Since this is the last year of this project, there are a number of factors that has been taken to ensure that the sustainability of the project should prevail. The first measure that has been taken is to involve the local district authority, particularly the agriculture development that has been participating in this project since when it started in 2007. The second approach is that there are paraprofessionals and community educators that have been given extra training and the working tool to ensure that even after the project has come to an end, the project activities will continue to be implemented by those group. Also, the local leaders at village level as well as ward level, they have been involved in this project and they are aware that the project is coming to an end, and they are the one who will supervise the community educators to ensure that they implement the project activities even after the project has come to an end. So we are sure that the sustainability of the project will prevail. Food security project is coming to its end. The question remains whether its sustainability will be maintained at its level. This project is a result of successive implementation of 2 projects in Miunga and Chitete wards, and it was a result of a survey after establishing that there is a problem of hunger in the area. And the result of the survey indicated that there was a lack of improved seeds, there was inadequate knowledge on agronomic practices, low soil fertility, short land shortage, and occurrence of pests and diseases.
ADP MBOZI, in collaboration with other stakeholders, developed a project proposal which was submitted to DKEA and the authors for funding. Momba Food Security Project have an overall goal of improved food security in the four wards, and it aims at increasing food crop production in the area, post-harvest management and food budgeting, and also to improve utilization of food. One of the activities is the training of farmers on agronomic practices, whereby farmers were encouraged to use improved seeds and other agronomic practices like weeding, use of manure, and the control of pests. This resulted into increased yields of the crops. For example, maize increased from 5 bags to 15. Kipindi cha awali mimi wakati bado sijaingia kwenye mradi huu, nilikuwa nikilima, nilikuwa napata yani mazao kidogo sana, ambao kwa heka nilikuwa nikilima napata gunia tatu. Lakini baada ya kujifunza, kufundishwa na wataalamu wa ganani, wataalamu wa chakula, kwa niona kilima kwa heka nikana pata paka gunia 15. Sorghum from 3 to 8 and beans from 14 to 3 bags per acre. And also sunflowers introduced to households who were food secure as a source of income. Also the yield increased from 2 bags to 4 bags. Also, the project trained farmers on improved chicken management, whereby they were taught on how to treat the chicken and also control diseases like Newcastle by vaccinating them so that they can increase in number and they use them for a source of income and also as a source of food, as a source of protein. Also, farmers were trained on the use of improved store or good store so that their crops are kept in a safe to a store so that they cannot be damaged by insect pests. They were also taught on how to apply industrial insecticides or local insecticides so that they can control the pests. Food budgeting to monitor food was also one of the activities which farmers were trained to ensure that they monitor food requirement at household level. Apart from food budgeting, farmers also were trained on how to utilize food effectively by ensuring that they prepare a balanced diet for the households and also, without forgetting children, to prepare nutritious porridge so that they get good healthy. And this they used also to check the health condition of children by taking them to clinics. Ndio mabadiliko yapo kwa sababu hata sasa kuna watu ambao walienda kusomea kuhusu utapiamlo kwa watoto. Kwa hiyo wameenda kule wamejifunza na wamepewa na ile tibalishe. Kwa hiyo hata ukiangalia katika dokumenti zetu huu unaona kwamba kuna hiki hapa, hiki cha kupimia hiki. Kuna hii nyekundu na njano. Kwa hiyo mtoto akiwa kwenye rangi nyekundu au hapa maana yake ana tatizo. Kono ukiangalia katika hizi dokumenti zetu, watoto ambao wapo kwenye rangi nyekundu na njano ni wachache. Ndio ambao wanastahili kupewa hiyo tibarishi. Mabadiliko yapo ni kwa kiasi kikubwa kwa sababu hata mradi wa kwetu sisi umeanza tu ni miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo hatutegemei kwamba ni mabadiliko haya tumeleta sisi. Mabadiliko tunaamini yametoka huko huko vijijini kwa kutokana na kufundishwa wao jinsi ya kuandaa hizo lishe za watoto. On case of nutrition, the project went further to ensure that farmers are encouraged to start gardens at their homestead so that they obtain vegetables close to their households. Also, they were encouraged to plant trees, for example, popo trees, which are quick maturing and that can bear fruits in a short period. This contributed much to supplement some of the nutrients which are needed in to make sure that the complete or the balanced diet is obtained. On gender aspect, the project are focused on workload sharing, whereby men were encouraged to make sure that they participate in all activities related to production. For example, initially, weeding was the activity of women,
But the project encouraged farmers, especially husbands, to make sure that they participate in weeding activities. Other area was on decision making. Initially, men were the sole decision maker. Yani kwamba hapo zamani ilikuwa ni maamuzi tu ya baba kwamba chakula si ili gunia ili utakula kuanzia mwezi huu mpaka mwezi fulani. Pande wa fedha alikuwa naye miliki ni baba, kwa hiyo ni wewe unapohitaji unaenda kumpigia magoti akupe. Lakini kwa sasa hivi kila mmoja anamiliki, baba anaweza kuniomba mimi hela na nikamwambia. Gender also the project insisted on empowering women. Kabla ADP haijatuwezesha huko nyuma, kwa kweli mambo ya kijinsia wakazi wa huko walikuwa wako mbali nayo sana. Zamani mama alikuwa hawezi kumiliki ardhi, mama alikuwa hawezi kumiliki mifugo, lakini kwa sasa hivi mama anaweza kumiliki ardhi pamoja na mifugo pia. Kwa hiyo mambo ya kijinsia nadhani kwa sasa hivi elimu imepita kwa kila mmoja, hata kwa waiga pia. Tuna huyu Evers Nakaponda ambaye yeye alikuwa ni viti maalum, ambapo hapo mwanzo kabisa isingewezekana kwamba hivyo kabla ya kuelimisha. Vile vile tulikuwa na Dotea na Kamba, naye alikuwa ni mwenyekiti wa kitongoji, ambapo miaka ya nyuma hii wadhifa ulikuwa ni wa wanaume tu, lakini yote haya ni baada ya kupata elimu kutokana na ADP. Also, HIV AIDS is one of the issues which the project insisted a lot to make sure that farmers know the basic facts about HIV AIDS so that they get aware and therefore continue their production activities without being affected by the disease. Jamii imepata elimu ya kutosha, na mpaka hivi sasa tukirejea huko nyuma takwimu ambazo tulikuwa tukizizungumzia wakati mgeni kutoka wilayani akizungumza, ni kwamba jamii nyingi imehamasika na inahudhuria kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupima afya zao, hasa pale ambapo imekuwa ni bora zaidi akina baba wanaweza kuongozana na akina mama kwa ajili ya kwenda kupima afya zao. Hilo shirika la ADP limetuwezesha vizuri sana. One of the approach which used by the project to sensitize farmers is by meetings. Conduct meetings, to distribute leaflets, and also to use international events like World HIV Aid, where farmers used to give their testimonies. Vile vile bado naendelea kufuga hao kuku. Na kingine kinachoathiri sana kuku, kuzingatia madawa ni nani? Vifaranga. Vifaranga ndio wanaotuangusha sana. Kwa kuku, swala zima la kuku, mama wenzangu, wanawake wenzangu, swala la kuku simtegemea baba peke yake. Hii kuku ni ukombozi wa maisha yetu. Ni mfugo ambao ni mfugo mdogo sana unaoweza kukuamua katika maisha. The project have some strategies for sustainability. This includes training of paraprofessionals and community educators who live in the within the village, and this normally help the fellow farmers to make sure that they continue the activities in the area. And also the project trained farmers as quality declared seed producers who produce the seeds in the area. And this is sold to farmers within the world. Katika eneo letu uzalishaji ulikuwa ni duni sana kipindi cha nyuma. Kwanza watu kwa ekari moja walikuwa wakipata chakula angalau kwa gunia mbili mpaka tatu. Na ilikuwa inaleta shida sana hasa miaka hiyo, hata watu waliweza kuuza mifugo na hatimaye kwenda sehemu za Ndalambo, Miunga, Chitete kutafuta vyakula. Hatimaye hali ilikuwa ni ngumu. Lakini ADP iliona jambo hilo, ikatufundisha, ikaleta elimu, na katika kata ya Chitete tuliweza kujifunza watu saba, mimi nikiwa mmoja wao, katika uzalishaji. Na ni kweli mpaka sasa hivi hasa katika usimamizi wa ADP kweli mbegu zinapatikana, na ni kweli kabisa kwamba chakula mpaka sasa hivi kinapatikana
hasa uzalishaji umeongezeka kwa muda huu. Kwa ekari unaweza ukapata gunia 20 hadi 25 za debe 66 ukizalisha mbegu aina ya stuka. Lakini ni wazi kabisa kwamba sisi tunasimamiwa na ADP hasa kupitia taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania TOSCI. Since there is farmers on market activities, especially on the price of their crop produce. One of the activity the project implemented in the area is to construct market information boards. These boards are used to post the prices of different crops from different market centers. Kwenye swala la masoko, sasa hivi tuna ubao, tuna simu, unachukua tu, wanaenda kupiga simu, kuangalia mitandao ya Laela, Tunduma, au sehemu yoyote ile, wanafanyeje bei za masoko. Tukisha pata hiyo bei, ndio tunapeleka mazao yetu. Trained farmers to prepare groups which are used as Vikoba or village community banks. These are savings and credit schemes which are used to collect money, and then they use the money to borrow so that they can buy inputs for their farming activities and other family requirements. Hizi sabuni tumezichukua kwa shilingi 1,100 kwa bei ya kununua. Kwa bei ya mkopo tunauza shilingi 1,300. Sawa na kikundi. Sawa. Nadhani hiyo shilingi 300 itatusaidia kutunisha mfuko wetu. Also, another sustainability strategy is to train these leaders, local leaders, especially village leaders and group leaders within the project, so that they know or they understand well the project, and therefore they can continue to supervise and implement the activities as per project. Mimi naitwa Gasto S. Mfukwe, Mlagabishi. Baada ya kupokea cheti hiki, nimefurahi kwa sababu najua nimehitimu mafunzo ambayo nimepata. Sasa niko tayari kwenda kule kijijini nakotoka kwenda kuelimisha jamii kuhusu masuala ya jinsia, lishe na ukimwi. Another strategy is the collaboration with the local government authorities. For example, in the project area, there are extension workers who are within the project area, and therefore this collaborate with the project staff. Ni kwamba kwa zile kata ambazo hazihusiki moja kwa moja na mradi, kwamba tuna utaratibu sisi wa halmashauri kukutana na mabwana shamba kila mwezi. Kwa hiyo tumetoa elimu hii kwa mabwana shamba, na mabwana shamba wetu wameenda vijijini kuhamasisha wakulima, na wakulima wameona kweli kuna umuhimu. Although there are challenges for this QDS production, especially there is still a problem of packaging materials. The farmers who produce these seeds, they are still lacking these packaging materials, and we are trying to connect them with organizations like SIDO, Small Industry Development Organization, so that they can prepare the packaging materials for them. Katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo la ufungashio, kwamba halmashauri itawasiliana na shirika la SIDO ambalo huwa mara nyingi linatoa mafunzo ya ujasiriamali kwa vikundi mbalimbali na hata pia swala la vifungashio. The project also have some farmers who have attained achievement because of getting the surplus. They sold this surplus to get other needs. Ndipo anza kuwezeshwa kupitia ili shirika la ADP. Ndipo nikawa nimepata hii mbegu ya stuka. Pata hii mbegu ya stuka, ndipo nikawa nimelima. Baada ya kulima, nikapata gunia 30 za stuka, ndipo nikawa nimeuza na kununua bati kuwezeka hiyo nyumba kubwa na kuuza kujenga hiyo jiko. Zamani tulikuwa na maisha duni, nilikuwa napata magunia 4. Alafu hapo kwamba ili nisote na chakula naenda kukoka mkaa. Kwa muda huu ADP ilipotuletea elimu, napata gunia 20 mpaka 18. Kwa hiyo masuala ya mkaa tumeshapukana nao kwa sababu tumeona ni mwalibifu wa mazingira. Nilikuwa naishi katika nyumba ya nyasi. Elimu hivyo pita ADP kutuelimisha
Tayari sasa hivi nimeesha jenga nyumba ya bati na inaishi maisha mazuri na. Haya ndio mafanikio yangu kwa mambo yote niliyojifunza kupitia ADP na wawezeshaji walivyotuwezesha. Kwamba endapo Mungu atakusaidia ukapata, inatakiwa uonyeshe mfano kwa kitu chochote kile ambacho unaweza kaona kina matunda na kikakutusaidia kwa baadaye. Ndio hiki hapa. Na cherehani hicho hapo. Nimefungua kibanda hiki kwa ajili ya kusomesha watoto wangu. Niliamua kuuza maharage, nikauza mahindi, nikauza na alizeti. Basi hapo ilianza kupanua na mashamba mengine kulima. Kutoka eka 2 mpaka eka 5. Kweli nikawa napata chakula cha kunitosha na hatimaye nikaanza kuuza mazao. Kweli nikaona maendeleo katika kwenye kaya yangu, nikaanza kuyaona. Kanunua ng'ombe. Kafika hatua nikanunua usafiri na pikipiki. Ingawa pikipiki ya mwanzo inakuja kaniibia. Kweli Mungu kanisaidia kulingana na ile kujituma na kujituma kufanya kazi. Nimenunua pikipiki nyingine hivi ninayo. Sikuwa na mkokoteni, nikanunua mkokoteni. Na bado vile vile mimi mazao yangu niliona kwa nimepata mazao ya kunitosha. Wale wateja kuja kunilangua tu hapa bila kujua huko juu kwenye masoko yanaenda vipi. Kweli nikaanza kupata kuangalia kwenye mtandao, kupiga simu mjini bei na uzwa shilingi ngapi kwa gunia. Nikijua bei ya kule, basi hata mteja akija huko mimi huwa hawezi kunilalia kwamba wanilangue kama wengine wanavyowalangua. Lazima niwaambie mjini bei shilingi kadhaa. Kwa hapa nitakuuzia bei shilingi kadhaa. Kwa sababu nakuwa najua kule kama inashindikana hapo huwa nafanya kusafirisha kwenye gari na pakia kwenye gari. Nenda kuuza mjini. Mimi naitwa Isaya Silwimba, natoka kijiji cha Namtambalala. Ni mgani kazi. Kwa sasa mimi ni msaidizi wa kisheria, yani paralegal. Kazi hii ya msaidizi wa kisheria, kwa jinsi ambavyo nafahamu, haikuwa njia rahisi sana kuipata hii kazi kwa sababu tulikuwa watu 75 na kati ya watu 75 walitakiwa watu 25. Kwa hiyo kati ya watu 25 wao na mimi nilifaulu kwa kuwa mtu wa 10 ndani ya watu 25 na mimi nikawa mtu wa 10. Kwa hiyo nilifaulu kuingia kwenye watu wa 25. Lakini haikuwa jambo rahisi sana. Hii nilipata nafasi kwa sababu ya shirika la ADP kutuwezesha katika suala la kuwezesha jamii, ambao tulikuwa tunawezesha kanuni bora za kilimo pamoja na kanuni bora za kilimo pamoja na masuala ya ukimwi. I'm familiar with this ADP MBOZI being the action for development program, and we have been working together since the commencement of our district or our council. This organization, it has been providing services to our communities, including the issue of food security and the other problems which are being alleged by them. Yes, it is said that now the program is going to its end. How ready you are, how do you prepare yourself to sustain the activities that have been carried out by the program? Sometimes we face a challenge for us, but we have prepared for us to continue to make that those programs which have been initiated by this organization are being sustainable by providing is if there is any assistance to the community which has been established in that program to be sustainable.